baba. Ndoa zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako yawe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu baba ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, wewe ni unzima wangu. Ninataka Ebeneza, Ebeneza, nijenge juu yako baba. Ebeneza, chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako. Chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Ni mwendo iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu atawale maisha yenu, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Neno la Mungu linasema mwanamke atamulinda mume wake kwa maombi, na wewe tembea naye mumeo maombi, ukimlinda kwa maombi,
ndo ruwaye ngale mari daddy. Ngale mari daddy. Special guest,
Chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, cuidado que chaguo lako.
Chambola, chambola, chambola.
Thank you.
Ay, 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 ay
nzuri sana ambayo tumefanya na pastors wetu. Hakika tunawafunia mafunzo. Tunaona kila kikundi wamefanya vile walivyoweza Thank you.
nyamaza. Kila mmoja aketi. Haya, ningemwomba labda tuyarudie tuombe ndiposa mali yote sasa endelee. Basi tuombe. Baba wetu aliye mbinguni, tunachua dada siku hii Bwana tumejinyima, tukikuomba ya kwamba utupatie nafasi ya aina hii, nafasi ya kutukuza jina lako Bwana. Tunaona umejidhihirisha, umetoka huko, mkono wako umefika hapa bali tunapoingia katika hekalu lako ili tufanye huduma ambao inapea heshima nzuri. Tumefurahi Mungu tangu asubuhi mpaka wakati kama huu. Tumeona huyu kijana na msichana Bwana, kwa vile ulisema mtu atawacha baba na wazazi wake ili wajiunge wawe kitu kimoja. Bwana siku ya leo, asante huyu ndugu na dada, Bwana wakubalie. Wapendwa, tumekusanyika hapa leo machoni pa Mwenyezi Mungu na mbele ya jamii na marafiki ambao ni mashahidi wa kushuhudia kufunganishwa kwa ndoa ya mume na mke huyu. Ndoa takatifu iliwekwa wakfu na Mungu mwenyewe wakati wa uumbaji wa mwanadamu, ukiwa hakuna hatia yoyote, ambayo inaonyesha ishara ya umoja wa kisiri ulioko kati ya Kristo na kanisa lake, ambao kwa utakatifu wake na uzuri wake ulimfanya Yesu Kristo kuwako katika harusi ya Kana ya Galilee na kufanya muujiza wake wa kwanza kwa harusi hii. Tena imeandikwa na Mtume Paulo kwamba na ndoa iheshimiwe na watu wote. Kwa hivyo, na mtu asijiingize katika hali ya ndoa bila kufikiria, bali aheshimu kwa makini, kwa hali hiyo ya utakatifu ambao hawa wawili wako tayari kufunganishwa. Mioyo miwili au maisha ya watu wawili ambao kila mmoja maslahi yake, huruma na tumaini. Kwa hivyo nawaapisha nyinyi wawili, unapoanza kujiingiza katika hali hii, muheshimu umoja wenu na kutafuta kupata baraka na mapenzi yaliyo mengi au utajiri mbele yake pasipokuwa na matatizo. Na tuombe. Baba wetu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu aliyeko na mipango mbaya hakika kwa watoto wake inafaa. Mbele yako ni watoto na watumishi wako ambao wamejitoa kwa ajili ya ndoa takatifu, ambayo ni dhihirisho kwamba siku ile utakayekuja kunyakua kanisa mapambo, vizicho na ndelemo, pamoja na jinsi ambavyo imeonekana Bwana, itakuwa ni furaha mbele yako kwa ajili ya kuliteua kanisa. Na mchana wa leo, wapendo hawa Mungu wetu wanaingia katika kitendo hiki ambacho Mungu mwenyewe alianzisha. Ninaomba baraka, ninaomba amani, ninaomba ustawi, ninaomba furaha pamoja na umoja katika ndoa hii, katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Jinsi ambavyo mumesimama hivi mbele ya umati ambao ni washuhuda wengi, ningependa kuuliza ikiwa kunalo jambo lolote bado litawafanya nyinyi wawili musiunganishwe ndoa siku ya leo, kwamba kunayo chochote ambacho kitazuia ndugu William, kuna chochote ambacho kitazuia usiweze kupiga
kumpigia Yesu makofi hakuna chochote. Mary, ninakuuliza pia, unalo jambo lolote ambalo litakufanya usiingie katika ndoa takatifu siku ya leo? Pigia yeye makofi. Amen. Nataka mnisogeze hizo chini na waweke mmoja hapo. Asante. Nataka kuomba. Uwape hao wanaotaka kuona ufahamu na wito ambao sasa watajiingiza kwao, ili wawe na lengo lililo la kweli na watambue upendo bila kuficha, ili wanapoapa viapo vyao na kuanza sasa uwasaidie, ili watimizane wakiwa safarini maishani mwao. Tunaomba haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukiwa katika hiyo hali, ningependa kwa wale ambao umeketi huko nyuma, na ningependa kutaja mara tatu kwenu kwamba kunayo sababu ya maana ambapo itawafanya hao wawili wasifunganishwe kisheria ya ndoa yao. Ikiwa kuna mmoja wenu walio na sababu ya maana ya kusema kwamba leo hii haifai wawili hawa kuunganishwa, asimame na aseme. Mara ya pili, katika umati ambao umeketi, ninauliza kunayo mmoja wenu aliye na sababu ya maana ya kuwafanya hawa wawili wasiunganishwe ndoa siku ya leo? Mara ya tatu, kunayo sababu ya maana kutoka kwenu ambayo itaweza kuwafanya hawa wasiweze kuoana? Basi kama kuna yule aliyoko na jambo na tunyamaze hivyo mpaka kifo. Basi hii ambao unaona na wapisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kukumbuka ya kwamba upendo wa ukweli ni wa kujitoa na kunyenyekea, huo ndio msingi wa nyumba. Ikiwa viapo ambavyo mtu tayari kuviapa hamtavichagua, na kuchunguza na kujitahidi kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliye baba ya wote, maisha yenu yatakuwa na furaha na nyumba yenu ambayo itaanzishwa na upendo utaishi ndani. Hakuna kitu kingine ambacho kuunganisha binadamu kama hali ya ndoa. Viapo ambavyo mnaapa ni vitakatifu, mnajiingiza kwa hali ya utakatifu ambao ni siri, ambayo ni kama sakramenti ya upendo kutokao kwa Mungu mwenyewe. Tusimame. Wewe William Onsago, utamchukua mke huyu Mary Moran kwa mke wangu wa ndoa takatifu, kuishi pamoja kufuatana na sheria ya Mungu kuhusiana na ndoa takatifu, utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa mazuri na mabaya,
utajiri au maskini, ugonjwa au afya, na kuacha wengine wote na kuwa naye pekee mungalipo hai. Pia Yesu makofi. Atenda sema na sauti, sema na sauti. Basi wewe Mary Moran, utamchukua mume huyu William Osango kuwa mume wako kwa ndoa takatifu, kuishi pamoja kufuatana na sheria ya Mungu. Uhusiana na ndoa takatifu, utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa mazuri au mabaya, utajiri au maskini, ugonjwa au afya, na kuwaacha wengine wote na kuwa naye pekee mungalipo hai. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningependa niwaone wale ambao wanamtoa msichana huyu ili akaweze kuolewa pamoja na huyu kijana. Ni nani wale ambao wanamtoa msichana huyu ili akaweze kuolewa? Pigia Yesu makofi wapenda. Mkunje hapa. Tunataka tuone kama ni sahihi. Ni kweli. Wanaimanisha kwamba msichana huyu wamekubali akaweze kuchukuliwa pamoja na ndugu wewe. Nyinyi ndio mnamtoa msichana. Nyinyi ndio mnamtoa msichana? Ndio. Jitambulishe kwa umati huu. Mimi kwa majina inaitwa Thomas Joja Ogoye. Mimi ni dada yangu kwa niaba ya wazazi ambao wako mimi kama jana mkubwa kwa Bwana. Amen. Yeye ni kijana mkubwa kwa Boma. Kwa hivyo anasimama kwa nafasi ya mzazi. Pigia yeye makofi. Mpatie pia na yeye atusalimie. Kwanzia kwa linaji wa mwe. Ekele. Basi mwambie chifu. Asante sana. Sasa nataka mnishike mkono mnipatie. Shika yeye mkono mnipatie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi mmekamilisha kazi yenu. Pigia makofi kwa watu wazuri. Asante sana. Mtaenda kukaa. Asante, ndugu msana. Nataka uangalie kucha hapa. Bwana, nataka ukae hapa kidogo. Yes, angalia chini. Angalia chini. Wakati mwingine ndani ya Biblia, mtumishi mmoja alienda kufanya kazi akaoa katika hiyo familia. Na ikafika mahali ambapo alibadilishiwa mke. Tunataka William, kabla ya chochote na kwenda katika viapo,
atasame vizuri na tuambie kama umati kweli na niandika yule aliyemchumbia ni yeye, itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunataka karibia hii, tafuta mbinu ya kuwezesha kutambua. Beyond every reasonable doubt that this is the person nilikuwa nimechumbia. Amen. Ni yeye. Amen. Ni yeye kubaliana. Ni yeye kabisa. Pia ni makofi. Asanteni sana. Ningependa wakaweze kuchukua vyapo. Simama hapa karibu hapa. Karibu hapa. Ninataka wakaweze kuchukua vyapo vifuatavyo. Bali itakuwa nguzo na misingi ya maisha yao katika nyumba yao. Na tutaanza pamoja na huyu ja. Lakini kabla anza kusoma, kanisa nataka muwe makini. I just want you to stand. Nataka usimame hivi. Hivi. Okay. Kiapo cha mvulana. Mimi William Mzanda Mironga. Kwa wewe Mary Muraa. Kwa mke wangu wa ndoa. Kuanzia leo kwa siku ya leo na kuendelea. Kwa mazuri, kwa mabaya, kwa utajiri, kwa umasikini, katika ugonjwa na wakati wa penda na kufariji mpaka kifo kututenganishe. Kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na hapa naamini yangu. Amen. Pigiaye makofi. Na hapa yaamini yangu. Patia msichana.
Kwa hivyo ningependa kumpatia msaidizi wa kichama akaweza kutoa ya kichama. Amen. Amenipatia pete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yao, kijana amepatiana pete hii kwa ajili ya ndoa yao na maisha ya nyumba yao. Na unapotazama utaiona kwamba itafunjika popote. Na wala haina mikwaruzo yoyote. Na nidhihirisho kwamba maisha yao ya nyumbani yatakuwa jinsi ambavyo pete ilivyo. Watakuwa karibu, mmoja atakuwa karibu na mwingine kwa ajili ya kuweza kufarijiana, kupendana wakati wa shida, wakati wa mazuri na wakati wowote. Pigia Yesu makofi wapendwa. Asanteni sana. Basi wacha nione na msichana atafanya namna gani. Asante ni pia naye yale niliyo yasema ndio yako katika pete hii. Kwa hivyo ni kitu kimoja. Atafarishwa katika kitole chake cha pili na nua tuju kabisa. Kila mtu aone hii, inua juu kabisa. Huyu ni mrefu, inua tuju. Amen. Pigia Yesu makofi. That is very good. Now nahitaji ukafanye haya. Utamuuliza, je, utakubali pete hii kwa chombo cha ukumbusho kwa ndoa yetu na mapenzi yetu ya haki, ambayo nakuapia kuwa na kuoa na mali yangu na chochote. So vile nitakuwa nasema utaweka hapa ukiteramusha. Weka pete kwa kidole juu. Usiweke hapo hivyo. Mpatie kwenda kwa yeye. Muulize, je, Utakubali nikupe pete hii kwa jombo cha ukumbusho wa ndoa yetu ya haki, ambayo nimekuapia siku ya leo kwamba nakuoa na mali yangu yote bila kuteremsha, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia ya makofi. Asanteni sana. Madam pia chukweni. Na wewe hivyo hivyo. Utakuwa unamuuliza, akikataa basi tutasema amekataa. Basi weka hapo juu. Wekelea, uanze muulize, je, unakubali pete hii? Unakubali pete hii kwa chombo cha ukumbusho wa ndoa yetu na mapenzi yetu ya haki, ambayo nakuapia kuwa na kuoa na mali yangu yote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wetu na Mungu, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza kukamilisha viapo vyao kupitia kwa pete ambao wamewekea na kila mmoja. Wasimame katika hivyo viapo na uwasaidie kusimama katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Pia Yesu makofi wapendwa. Ningependa
kama kuna wimbo uwekwe. Yeah.
mwana nipiaruso nipie kidogo kwa sababu mikuwa bazo kwa tango machi mbaka mali wamefika wakile kidogo nyo tupatie mbali kwa sababu. I think it is okay. Hiyo ni sawa sawa.
Wako sawa sawa kwa nusangu. Are you happy? Thank you so much. Madam, are you happy? Yes, I am. Wote wanakubaliana kwamba mambo ni sawa. Pigiao makofi. Sasa, kwa vile William Onsando na Mary Moran wamekubaliana kuona katika ndoa takatifu Mungu akiwa shahidi tukishuhudia leo, na wameapiana wakithibitisha kupeana pete, kushikana mikono kwa uwezo ambao nimepewa na kanisa la Church of God in East Africa Kenya na serikali yetu tukufu ya Kenya kama mtumishi wake. Leo hii ninawatangaza hawa wawili kuwa mume na mke. Na hii ni kufuatana na sheria zetu za ndoa takatifu katika serikali yetu. Na wala Mwenyezi Mungu amefunganisha mtu binafsi asitenganishe. Amen. Amen. Haya yote ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Taka mniletee hizo vitu mniweke hapa tena. Basi kile ambacho kinadhihirisha kwamba wawili wameunganishwa ni cheti ambacho kinaenda kwa serikali, kinaenda pia katika makao makuu ya kanisa, na pia moja kama dhihirisho kwamba hakika wameoana. Na ningependa kumkabidhi msichana tuone kama ataweza kufanya sawa ili kwamba mali haya yakawepo. Hii ni document moja ambayo ni kubwa sana katika maisha ya wawili wanaokaa pamoja. So it's a document you don't take lightly. Hata wakati ambapo unataka kuiweka unafanya kwa umakini, because it's a document ambayo ni pertinent katika maisha ya ndoa yao. Let's see what they will do. Asante. Basi, hebu weka utafanya na mna gani kama utaenda sokoni uache huko. Wacha tuone vizuri. Ya. Ko sawa sawa. Anaelewa kuna mahali tunaficha. Anaiweka sawa sawa. Lazima atafute mahali mfuko upo. Yes. Amen. Tena atafunga. Unajua kuna mtu mwingine anatumwa kwa kampani atoe vitu na anaajiria mpaka panya na mpaka inachukua maziwa. Asante sana. Are you comfortable with that document? Thank you so much. Basi natuombe. Wapendwa, siku ya leo ni siku mpya katika maisha yenu ambao mnaungana. Kuanzia sasa mtaanza safari ya hatua za maisha. Si nyinyi pekee, lakini upendo uje utawale na kuunganisha mioyo yenu. Kama washirika wa kanisa la Kristo, tunawaweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu Baba, tukimuomba kufuatana na wingi neema na rehema zake awape, na moyo wa neema utakaowawezesha kutimiza wa nyumba ya Kristo ya Ukristo, ambapo sauti ya maombi na sifa vitaonekana kwa uzuri wake na kuendelea na kuonekana kuwa huyu ambaye ametukomboa na damu yake, yeye ni mwaminifu. Ujuzi wa safari ya maisha
mnapotembea pamoja muwe kama mitume wawili ambao tumesoma walikuwa njiani kwenda Emmaus, ambao Yesu alisongea kwao. Karibu na baraka za Mungu ziwe taji na umoja wenu na kuongezeka kwa furaha na baraka na mpaka kuwa na uhakika wa ndoa yenu. Tunaomba haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. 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 Simameni. Weka wimbo. Pigia makofi tu. Amen.
working with them, blessing them, and showing them your goodness. Thank you for the commitment that they have made before your people this very day, O Lord. Grant them the grace that they will keep preaching this commitment of love and of doing good to each other. And we pray for them, even as they walk with you, O God. May you enlighten their paths. May you guide them. May you take them by your right hand. Kwa hiyo, iweni wangalifu chinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Kwa hiyo msio wachinga, bali mpate kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Pia msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake mna upotofu, bali mchaswe Roho. Msemezane ninyi kwa ninyi kwa zaburi, nyimbo na tenzi za Roho. Mkiimba kwa sababu ya siku ya leo. Nimesoma maandiko haya matakatifu Jehova. Mnenacha napoenda kusimama Mungu, ukanene kupitia kwake. Kila ujumbe unaponena Bwana, mchana wa leo kila mtu atapate kubarikiwa. Thank you.
kuja kuruwa kero kena kia ya kare ketu maka leno wana se pambi ingo ni kwa nama anda wange wadipa pambi kita nama wadipa pambi kwa nukua sena akwa na wange wale na wane siko wale se nito yeli baka kita nange nopa yale kwa sana ya era con el paso a mano de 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 paso a mano que ni te lo quiere, es que le va a tomar en la vida ni por tu cuaya, llama a Moisés y usar. Te llaman a Moisés, tú le amo, te llaman a tu abajo, no con la para que no con el pan y vaya a parar. Es que la va a tener en la cama. Yo lo tomaba con el endado de coro. Para algunos años en el medio, para tu arroba, te lo va a tener. Tu anda que se tuende. Tu es ya no, tu vas a ser que está a tu tía va a ponerte yo ahorita en mi con una hija tu. Tu bumbo que chiste la de mi YouTube ahora. Te digo a te va a o si ti, el yo dime en el hijo. Estará a cuál hijo. Un año no suelo lindo. ¿Dónde me voy? Gracias.
darasa kani. Mimi niko na furaha mchungaji sababu huyu ni semaji wetu wa maana sana sababu hatuwezi kusema hata kama nilea miunganizwa lakini uhusiano umekuwa kwa miaka mingi. Tunashukuru. Tunashukuru sababu ndugu Zando sio mgeni wetu, anajua boma yetu na sisi tumekubali kama semaji wetu. Jambo moja nataka kusema ni kwamba nawashukuru sababu mimi kando ya kuwa ndugu yake mkubwa Mary ni mzee wa kanisa katika kanisa la Kiadventista. Ni kwa ajili hiyo ndio nataka kumshukuru dada yangu sababu leo hii waziwazi ndani ya kanisa ameunganishwa ndoa pamoja na semaji wetu. Sisi tuko na furaha. Hiyo furaha ndio tunabeba kwenda nyumbani. Sasa hii semaji tunataka kusema kule uhusiano ambao ulikuwa hata kabla hujaunganishwa endelee hivyo hivyo sababu sisi tunajua tunakupenda na kwa kweli tunapenda hii familia. Hii ndio familia imenifanya nimeingia Mombasa. Mombasa sikujua lakini kwa ajili ya hawa wawili ni sarara Mombasa ni jao ni zao Korea the hiyo maji mnaita Indian Ocean kwa hivyo ninabajua sana. Sababu hiyo dada yangu sababu naye alituita tukaenda tukaungana. Sasa usimame tu tupige picha sababu ile ni inapatikana wapi? Sikuje, kuja tupige picha na maji ya kwa ajili hiyo. Na huyu sasa amefuatana na hatuna mwingine amebaki sababu ni nyinyi mlikuwa mmebaki. Sababu huyo kijana mimba ametoka hapa yeye alifanya ndoa ya ujana. Sababu yeye alitoboa na nyinyi mmetoboa. Huyo alionyesha njia. Mimi nilitoboa kitambo. Si tunamshukuru Mungu. Amen. Sasa familia yetu tunajua yote tuko sawa. Hatuna woga tukiingia huko, nikiingia kwako, kiingia kwetu, tusatengeneza njia. Waje kwa familia ndio tuwote tupigwe picha pamoja. Nimemuita kwa sababu kabla huyo hajafanya huyo alituita. Lakini huyo hapo tofauti sana. Onzando tigate wengi kusinga nombi. Erega roje ngataku baira Mombasa tigareta. Oba korete. Ari mara ko koru mumba no namba jiri Mombasa no abuata basani abangi. Lakini eraga te ba mari zoro lera no amo karage ndoki. Tuwe ko ngati abantu bake amo kama. Oga biontiri. Na ko sabutiri. Ma ko ndu akale gas komo. Jena akale gas masaba ne desu kituba buka dofsa. Masaba antu abantu ngapi. Kumo gambi umuya. Nanda tu kau mera nari ke rias kuras tu awak dah bawa nawa ita kami keras kian nero dene nere te, kau mera jengah kiam muka mati ni mungkin. Antu ayat tu ayat ni macam no mai kalau tu awak tu jengah kami ni kiam boleh nama orang iran de, awak tu ada kau darah nanti tu orang kau tu kau darah rias su. Kau tu kau mana yang minta kau kau ni nyanyi nato kuat, kau kena kau ni mana kau tu kuat. Kau ni kan, kau aku ni bijul jual kau kan. Aku itu ni cukup muat. Nenjang kau ada nengam dia mungkin. Ketim kau itu manggil mana, mana yang minta degil? Sister, ane mending kau mengaku rangan biyamono, nanti biyamono, hari ni aye dia akan yang biar dadangku. Biro mefanya ini, sister Marissa, dia kami wiri kama siapanya. Nakweli ya mefanya. Namuregesia sante, kwa kuonye samfano mwema. Sasa nafikiri ile aye ulikuwa nayo kukaka pakipenja kanisani. Sasa uko kabisa kuna wasiwasi sasa. Si ndio? Basi unafikiri ulikuwa ukikao unajua kama hujafunga ndoa kanisani huo unakuwa na wasiwasi. Unaona mimi kwani niko na nini? Unaona ufai unajidharau lakini ukistafunga unakuwa na unalinga kwanza. Unakuwa na malingo lakini sio malingo mabaya. Ile ambapo inamtukuza Mungu. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi ni kuendelea kumuombea, mtuombee. Sisi tunapoteza mama wakati kwa mimi na kijana wao mkubwa. Nashukuru. Hii imekuwa imevurutwa 35 years. Umekawisha. 35 years. Kama mimi baba, huu mwaka mimi ni mwaka nawapatia mjiwani. Hata kama nilikuja hapo ndani. Ni 35 years. 35. Nimekaa.
But, Nashukuru, I want to appreciate you, my parents. Nimelelewa vizuri. Siwezi taka kulelewa kwa familia ingine. Nimesoma, nimemaliza nursery, nikamaliza primary, nikapita, nikaenda college, university, nikapita, nikaanza kazi. Nikajisimamia peke yangu. Nikapata na mimi wangu zawadi yao. Sasa hii at least kwa ajili yangu wanaitwa babu na nyanya. Kuna mtu mahali kanaitwa kuna babu na nyanya mahali. I appreciate you mom, I appreciate you dad. Without you, singekuwa hapa. Umelea mandugu zangu vizuri. Tumekuwa na shida, tumesumbuana. Ni vijana. Ujana umeisha, nimekuwa mtu mzima, and without you, I will not be where I am today. I appreciate you so much. Thank you very much. And hii siku yenu, tunawatakia kila la heri, kila mema, all the blessings, Mungu awe na nyinyi. Tutakuwa pamoja throughout this journey. Na yangu inakuja hivi karibuni. Sawa mami ashaanza. At least, nikuwe kama wao. You are my role models and I appreciate you so much, mom and dad. Thank you. Very lovely, dad. Very, dad. Very, he's the best person I've known in my life. Yes, he has always taken care of us since we were kids. Of course, he's supposed to know that, but he's doing it in another level. So it wasn't the same way that I'm telling, I don't know. But to him, he has been the best father ever. So, in this special day of yours, I want to thank you very much for being there for us, for being so very much humble with us. You have taken care of us in a very special way. You have grown up to be the man we are today because you took your time to take care of us. So, mom and dad, I love you so much. And I want to enjoy this day. It's the last of your life. Thank you. Sansana, sansana, sasakuru. Si tusalimiane hewani kidogo. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Eric Mutinda. Hivyo ni kumaanisha kaunti yangu. Natoka kaunti ya Mabueni. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Siku ya leo tunafurahia na tunasherehekea harusi ya ndugu yetu mkubwa na dada yetu William and Mary. Thank you very much kwa kutualika ili tuone siku yenu ya kufurahia. Tunashiriki na William na Mary katika kanisa la Mombasa Pentecostal Church. Na kuna wengine tuko nao. Hebu simameni kwenye huko Mombasa Pentecostal Church. Kuna wazee hapo wa nguvu, kina dada wa nguvu hapo na watoto wa nguvu. Situwachapie makofi tafadhali. Tunashiriki nao huko Mombasa. Unaweza kuketi. Tungekuwa wengi lakini ni vile kanuni za kusafiri ni wenyewe mnazijua. Ningependa tu kusema hivi. Shukran and congratulations on behalf of Mombasa Pentecostal Church. Naleta congratulations from Pastor Makoha and the leadership for being members of that church and for deciding to preach the word that ni lazima tukae vile Kristo amesema. Sivyo? Kama amkuwa mmejua kwamba William na Mary ni wahubiri, siku ya leo tumekaa hapa watuhubirie. Hata kama waseme vitendo vyenyewe, kusema nini, ni lazima tufanye maisha yetu yaambatane na yale Kristo amesema. Kwa hivyo ni vema kwa kutupea huo mfano nasi tutaiga huo. Bwana awabariki na watendee mema. Simama mfalme na mbegu mkononi, ana
Asanteni wengi mzee mmoja hapa. Nataka mpunge mkono kisha wajue peke yake. Tupungia mkono, nyinyi tupungie mkono. Asanteni ni wachungaji wetu. Yule wajue kuja hapa. Reverend ni ninaposimama ni huyu nitampa nafasi sababu kuanzia jana yeye ndio mwenye kusimamia eneo la South Kisii kama acting overseer, and I know the moment tulianza tulimwambia kwamba tutakuwa kwake nikiwa mmoja kutoka national office ama makao makuu yetu ya Chacha Mkoni East Africa Kenya. Ningependa kumtambua kwenu baya alikuwa hapo nyumbani, alikuwa kwenu na pia amerudi. Reverend Richard Omidi, kwa fanyie vilevile. Amen. So yeye yuko is now the current acting overseer for Kisii South na atakuwa pamoja nani ina uhakika kwamba sisi sote tumechoka. But I believe me, not I'm not going to take that 15 minutes. Lakini hivyo niamini kwamba hatutaenda kuchukua muda mwingi sana. So if you divide 15 by 2, ikiwa tutakuwa tunaenda dakika 15 baada ya saa. You will find that I'm going to have taken 7.5 minutes. Utakuta nimechukua dakika 7.5. We have witnessed what our brothers have done. Tumeshuhudia kila ambacho ndugu yetu amefanya. And I want to say, naomba kusema kwamba the marriage and a comfortable signing of say of vows, kwamba ile hadhi ya kupeana ahadi ama kuapia, it is started in the Garden of Eden. Ni kitu ambacho kimeanza na kuiko pamoja. And before I continue, allow me to read from the book of Genesis chapter number 2 verses number 23. Na kabla tuendelee niruhusu nisome kitabu cha Mwanzo chapter 2 verses 23. Mimi aya ya 28. The Bible says, Blinasema, at last, baadaye mwisho, he is one of my own kind. Kwamba hii ni moja wangu ya tabia sana. Born taken from my blood. Ikiwa imetoka katika damu yangu. And flesh from my flesh. Na pia nyama ya damu zangu. Human is her name. Kwamba yeye ito ni jina yake. Because she was taken out of man. Kwa sababu alitokana na mwanamume. Father, in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu. You are vocation in this vows. Umeandaa siku hii tukaweza kusherekea pamoja na ahadi ambazo zote zimetimia. And before you I stand, mbele yako Bwana nimesimama. Give you one more encouragement. Tupeana neno la elimu. In instructions in this new marriage. Katika hali ya kupeana ushuhuda na maagizo kwa ndoa mpya. That your people shall live within the covenant of men. Na kwamba wote wataishi sawia na zile kanuni na maagano wameyafanya. In the midst of joy as we live on this earth. Katikati ya furaha na sanya yote tunapotoka katika nyumba hii. It is my prayer that as we prepare for your second coming. Ni ombi langu kwamba tunapoandaa hata ujio wako mara ya pili. May you command every step that we take. Hebu na ukaweze kufuatana na hatua zote ambazo tunachukua. For your own honor and glory. Kwa sababu ya heshima na utukufu wa jina lako. In Jesus name I pray. Kwa jina la Yesu ninaomba. May we say amen. Sema amen. That lasts in the midst of joy. Ahadi ambazo zinadumu katikati ya furaha. People make covenants. Watu wafanya maagano. Adam made a covenant. Wengine pia wafanya maagano. Rim was placed in the Garden of Eden. Aliwekwa damu katika shamba la Eden. And there were animals and subsequent creation that was done. Na kulikuwa na watu na vitu vilivyotengwa katika. And the Bible tells me. Na kisha Biblia inaniambia. That in the course of that creation. Na vingine kama viumbaji wa Bwana alifanya
Jesus as you come to take up your child. Kama Yesu unapokuja kuchukua kanisa lako. It will be a merry making event. Itakuwa ni sherehe ya kubwa sana. People will give their thanks. Watu watapeana shukrani. All that are prepared themselves. Wale ambao wamejiandaa. My Jesus will be waiting for you. Yesu wangu atakuwa amekuwa. As you live it. Unapoteji. I stand to bless them now. Nasimama kubariki. I speak a blessing upon their life. Nitakuta baraka chumba. That my Lord may they live as they are now. It is my prayer and my Lord. Let this family be blessed. Let joy be part of this family. Let peace be part of this family. I want to stand against every enemy. Every weapon of the enemy. Every scheme of man. They are trying to be directed against them. In the right in the name of Jesus. May it not have our way. In Jesus' name I pray. Say amen. Say amen. May God bless you. Found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. I found love in you, and no other love will do. Every moment that you smile chases all the pain away. Forever and a while, in my heart is where you'll stay.